Kuna aina nyingi sana za uke. Ile nataka kuzungumzia aina tatu za uke wa mwanamke. Unajua kila mwanamke bwana amejaliwa uke wake. Kila mwanamke bwana amepewa shimo lake. Kwa hiyo kuna mwenye uke wa sampuli hii, kuna uke wenye sampuli hii. Je, nataka kuzungumzia uke wa sampuli gani? Au je, wewe mwenye mwanamke mwenye uke fulani ni nini ukifanya au ni nini kinachohitajika? Kwanza nataka nizungumze na uke kidimbwi. Huu uke kidimbwi ukoje? Uke kidimbwi ni uke wa design gani? Huu ni ule uke ambao una maji. Ambao una maji maji, maji maji ya design gani hayo? Yaani yeye ukimgusa, yani ukimgusa tu kidogo huo au akikata kidogo maji hayo. Unakuta na wengine chupi zao zinaacha alama ya maji maji. Ule ni uke kidimbwi kwa sababu muda wote unakuwa una maji. Je, ule uke una radha gani? Au ule uke uni wa sampuli gani? Nenda na mimi sambamba, eh? Nenda na mimi mdogo mdogo uweze kunielewa kumbwe wako. Nini ninachokimaanisha au nini ninachotaka kukwambia siku ya leo kwamba uke kidimbwi ukoje? Uke kidimbwi ukoje? Uke kwamba unapokuwa unawinkia. Kwanza lazima utatereza tu. Yani wewe muda wote unaogelea. Unakuwa unaogelea. Je, ufanye nini ili huu uke uwe mtamu kwako? Au ufanye nini ili huu uke ukunoge? Unakuta mwanaume mwingine apendi mwanamke mwenye maji mengi, lakini huu uke ambao unakupo hivi, kwanza una radha yake. Je, radha yake ni ipi? Kwanza unapokuwa unamchezea katika kile kisimi chake, basi ni rahisi sana kukojiwa kwa haraka. Anakuwa anakojiwa na hakauki, hawi mkavu anytime. Sawa, muda wote yeye tayari ana maji. Ukimgusa tu maji, ukimgusa tu maji, ule ndo uke kidimbwi. Kwa sababu gani? Tayari una chemchemu yenyewe ambayo ipo, eh? Kwamba ukishamgusa tayari muda wote, saa yoyote yeye anaweza kukojoa. Muda wote, saa yoyote wewe una enjoy. Je, umfanye nini huyu ukitaka kumtomba mwanamke mwenye uke kidimbwi? Ukishamwona mwanamke wako ana uke wenye maji maji, basi muweke staili ya dogi. Ainame. Baada ya kuinama sasa, wewe unakuwa unapiga nje ndani, lakini tu uwe unatalii, yani unazunguka mule mule ndani. Ule mume wako upo kule ndani, tunajua jinsi ya kuzungusha. Basi unakuwa unauzungusha. Unakuwa yani unauchanganya changanya changanya mule mule ndani. Kwa sababu gani? Ukimweka staili ya kulala ya kifo cha mende nzungumze, unakuwa kuenjoy kwa sababu ukiingiza unatoka, ukiingia unatoka, ukiingia unatoka, haukai. Ila unapokuwa unamweka seri ya dog, tayari umemwini kwa sababu wewe kazi yako ni kusukuma tu, yeye ni kudaka tu. Au tena unamweka staili ya popo kanyea mbingu. Unakuwa kazi yako ni kutwanga tu, na raha ya mtwangio utwange katikati. Usitwange pembeni pembeni, utaharibu kinu. Kwa hiyo unakuwa unapiga huku, unapiga huku, unapiga huku, unapiga huku, afu unakuja unamalizia katikati, unakuta mwenyewe anamwaga bila kupenda. Uke mwingine ni uke gani? Huu ni uke wa design gani ambao ninataka kuzungumza? Uke huu kwanza ni ule uke ambao wanao wale wadada wa Bukoba. Japo nimeusahau jina lake, lakini wapo wale wadada wa Bukoba ndio wanao uke huu. Kwamba uke ule ambao muda wote saa yoyote. Ule huu ni uke ule wa maji maji kabisa. Je, kwa nini wanawake wa Bukoba wanakuwa wanamwaga sana maji, yani wanakojoa mkojo ule wa maana? Ni kwa nini? Unajua kwa sababu gani? Ngoja nikupe siri. Kwa sababu ujue Bukoba kuna limwa sana ndizi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo kule wanakuwa wanakula ndizi sana. Zile ndizi ndo zinafanya wanakuwa na maji maji. Sio, unaelewa? Kwa yale ndizi ndo zinaleta maji maji zile. Kwa hiyo unapokuwa tu unamgusa bwawa na mtela lile. Kwa sababu gani? Ule wanaume wengi wanapenda sana ule uke kwa sababu unarusha maji, unakuwa una maji. Unakuta mwanamke anaweza kukojoa bao tatu au mpaka nne. Yeye kazi yake ni kutoa tu maji. Na ndio maana ukienda kulala katika guest za Bukoba,
wamekewa yale marailoni yale ya chini yale kwa sababu wasije wakarausha magodoro. Ule uke na una raha yake kwa sababu kwanza unapokuwa na mtomba mwanamke alafu akawa anakojoa kama vile. Eh? Basi alafu we mwache kwanza akojoe. Akishamaliza kukojoa tumbukiza tena endelea. Ule mkojo unaokuwa unatoka. Ile urea inakuwa inatoka. Unatoka na vitu vya moto moto. Kwa hiyo ukiwa unaingiza bado kwa moto moto eh, unapata kitu kinachoitwa moto moto. Umo umo ndani, yani umo umo ndani kuna moto moto unayokuja. Eh? Basi je, yule mwanamke unataka kumfaidi, unataka umtombeje au nini ufanye? Yule mwanamke kifo cha mende. Alafu mpige pige kwanza pale akojoe mara mbili mara tatu. Baada ya hapo usimtombe kwanza, muache, mbinue. Mpige pige akojoe tena mara ya tatu, alafu mtumbukizie. Pale anapokuwa anakojoa ndio akamalizia ule mkojo wa mwisho ule. Mtumbukizie tena pale pale. Yaani ukishamtumbukizia pale pale, utamvuruga mtoto wa watu, utaacha toke Kigoma kiboko wapi Bukoba akufuate. Maana tayari umemvuruga. Tayari umemchanganya changanya. Mm? Hiyo ni aina ya pili ya uke. Nataka nizungumze aina ya tatu ya uke. Huu uke bwana wa aina ya tatu ni uke gorofa. Unapatikana wapi? Eh? Utaupata wapi uke gorofa? Utaupata kwa wapi? Kule mapenzi yalikozaliwa Tanga. Tanga ndio unaweza kumkuta mwanamke ana uke gorofa. Upoje? Huu ni ule uke ambao da. Yaani nataka kuzungumzia huu uke utakuvuruga kwa sababu ni ule uke wenye nta. Je, hinta ipoje? Kwamba ukiwa kwa nje una ngazi ngazi tatu. Sawa? Ambapo ukiwa una tomba mwanamke mwenye uke gorofa, kwanza ni uke mkavu. Mke uke unato ambao hata ukitoka hapo kumgonga ukampa taulo ukamwambia jifute. Akajifuta. Ukirudia tena bado umejifunga ta, kwa sababu una mnato, una asili ya unato. Je, uke huu upoje? Kwanza uke huu una joto kali, kwamba ukiingia tu ukipiga mara mbili mara tatu, mara mbili tu mara tatu husogezi, tayari umeshamwaga, kwa sababu ukiwa unaenda ukiutumbukiza kwa ndani kuna ngazi ngazi, kwa nje kuna ngazi ngazi, hata nyama zake za nje zimejitenga, mashamvu yanajulikana, kitobo kinajulikana, kisimi kinajulikana, eh? Na waharadha pale juu pia unajulikana. Kwa sababu gani? Tayari umejitenga wenye kama gorofa. Yule gorofa linajulikana. Kwamba hapa ni shelf ya juu, shelf ya chini, labda hapa ni mgazi, hapa ni kwenye lifti, hapa ni hivi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ndo maana ukapewa uke gorofa. Ukiwa na mwanamke mwenye uke kama mule, kwanza inatakiwa uwe naye. Kwanza ni mwanamke ambaye anakuwa ni romantic sana. Eh? Pia anakuwa ni mwanamke ambaye anamvuta design fulani hivi, unaweza kumvuta mwanamke wa design hiyo ana mpaka anamuuliza samani, wewe Bikro umevunja lini wewe? Ah, mimi nimevunja mbona hivi? Au fanyagi mapenzi, lakini ni jinsi mashallah uke alojariwa nao. Hmm? Pia vile vile unapokuwa unafanya naye mapenzi mwanamke huyu, kusogeza bao mbili bao tatu. Yaani unajikuta wewe mwenyewe unaweza kuenjoy kwa jinsi anavolia. Kwa sababu tayari bao la kwanza akishakojoa ukiona kwa umeloana. La pili utasikia mwana mimi na yani kutafuta ile bao la pili ili akojoe. Utakuwa kidogo mnasumbuana. Kwa sababu tayari kuna vitu anavihisi, anatamani muda wote muingilie. Kwa hiyo unapokuwa unafanya naye bao la pili, unamtafutia bao la pili akojoe, akishakojoa bao la pili basi unakuwa umeua kila kitu, kwanza anakuwa nguvu hana. Mm? Anakuwa tayari ameshalegea, ameshachoka. Utamsikia tu maneno anayotoa, utamsikia tu vitu anavyoviongea, kwamba tayari umesha mkizi kila anachohitaji, tayari amesharidhika. Basi muingilie, alafu mpeleke taratibu, usiende naye haraka haraka. Mpeleke taratibu huku ukiwa unamshika kila sehemu, kwa sababu tayari kiungo chake au kila aina ya kiungo kinakuwa kimelegea. Kila aina ya kiungo kinakuwa kimefika tamati. Tayari unamuona anakuwa mwepesi, anakuwa romantic.
ukijali, yani ukiwa utakavomweka yeye atakubali kukaa, ila ukitaka umfaidi sana mweke staili ya kukukalia juu ya kifua awe anakukatikia, kwa sababu tayari hisia zitakuwa zimesafiri, utamu unaongezeka, eh? Tayari unakuta kiuno anachokikata pale juu, mtoto yule wa kike ni wewe mwenyewe kinaweza kikakuchanganya. Ndio maana nakwambia viuno hivi hupatikana Tanga tu, kule mapenzi alikozaliwa Kore ndio wenye viuno vyao, eh? Watoto wacheza baikoko walojaliwa, watoto wanaojua kucheza mdumange, eh? Watoto wale warofundo wakafundika, basi ndio wanaweza wakakupa hivi vitendo, eh? Au tena ukitoka Tanga au unaenda wanapaita Mtwala, kwa kina nani huko Mtwala huko, eh? Basi pia unaweza ukakutana na vile viuno, maana Mtwala nao si haba, Mtwara nao wapo vizuri, wa Makonde pia unaweza ukakutana na hicho kiuno, maana tayari mtoto wa kike ameshalegea, tayari mtoto wa kike amekizi. Kwa hiyo na zile kuta au na zile ngazi ngazi za kwenda ndani zinakuwa zimejipanga. Kwa hiyo mbona ukiingia kwanza unagoma, ukifika mara pili unagoma, ukiingia kabisa utasikia anatoa milio isiyoeleweka eleweka, lazima ulie tu. Pia kuna uke mwingine ambao unaitwa uke mpila. Huu uke mpila ukoje? Huu uke unapokuwa unamwingilia mwanamke wa design hii, kwanza kabisa ni uke ambao unaweza kufanya mapenzi lakini baadaye usisinyae. Utarudi lakini sio kama vile. Kwa hiyo utarudi kidogo kwa kutanuka. Si unanielewa? Pia unaweza ukawa unafanya naye lile tendo. Si tunaelewana? Kile kitendo unachokuwa unakifanya wewe au kile kitendo unachokuwa unamwingilia, basi unaweza ukakuta anamaliza lile tendo anaenda na nao, lakini uke wake usirudi kama uke gorofa, kwa sababu mwanamke mwenye uke gorofa akienda akanawa uke wake unarudi vile vile kama mwanzo. Ila mke mwanamke mwenye uke mpila hawezi kwenda kunawa au akajisuuza, uke wake unarudi lakini haurudi kama mwanzo, unarudi tu kidogo. Kwa hiyo unakuwa bado